Rigathi Gachagua. Mimi nataka kukuambia my friend, wewe mwenyewe ulipromisiwa nyumba huko bado maji itakupeleka bwana. Maji itakupeleka. Bado hujanunuliwa nyumba, bado uko chini ya mto, utapelekwa na maji. Mimi nataka kuambia hivi watu, hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda. Nyumba imefanya nini? Rigathi Gachagua hakuna mahali anaenda. Na mimi nimesema hivi. Anasema Ukanga tutakuwa. Watu wamepewa pesa hapa kuja hapa kuanza kutuambia hapa maneno. Statement venye umemaliza. Mimi nataka kusema hivi. Hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda. Nimekuja utanitisha. Utanitisha my friend. Nyumba imefanya nini? Utanitisha. Nimeshakwambia nyumba imefanya nini? Niko hapa fanye wewe unataka. Mimi nimesema hivi. Najua naweza furuga na tusiongee. Sufuruge. Kwani unatisha nani? Mambo ya nyumba wewe pia unatisha nani? Jungu akubaiye nyumba. Unatisha nani? Ukimani jungu. Mimi hakuna wezi nitisha bwana. Wewe mtu akupewa mtende 100 na sawa. Kwani mimi naishi afadhali mimi niko na boma. Sawa. Mimi naishi chini ya mto. Ona kuja kuniambia wewe. Naishi chini ya mto. Kashagwa alikupenda nini? Naishi chini ya mto. Naishi chini ya mto. Naishi chini ya mto. Wewe mimi niko na Mimi naishi nje. Sujaribu siku moja. Jaribu siku moja. Wona nionanga na ufupi my friend. Huyu jamaa ananionanga na ufupi. Ai. Unanionanga na ufupi. Wana mama, wona isanisumbua. Ai. Wana jaribu kutishia mtu mwingine bwana. Kwani ni mtoto? Summarize. Mimi mtoto napeleka kwa kiboko. Summarize. Hai.